Si maasera. Abana, ni watu ambao wameishi tu hapo nao. Maasera ni wale vijana wameishi huku wako na madigiri, lakini kazi wapati yao ndio wanaitwa maasera. Kama vijana. Kwa sababu tusipojimudu kimaisha, tutaweza kutamani vitu za wenyewe na kisha ukakuta tumeshindwa na hii kazi, tumeingilia kazi ya kuiba. Lakini naweza ambia rais tu vile alituahidi wakati wa kampeni kwamba uchumi itakuwa mzuri, imezidi kuwa mbaya zaidi. Hata sasa heri vile serikali ile ya Uhuru afadhali ile. Hii imeenda too much. Yeah. Awesome. Wanalia sana kwa sababu ile bei ambayo tulikuwa tunawabeba kitambo ndio bado tunawabeba hadi leo hii. So sisi tunapata changamoto, manake sasa ina kama tunawafaidisha wateja, sisi wenyewe hatufaidiki. We don't expect hata kuna mmoja tumepata mwenye anakubali kama mafuta yamepanda. So most likely tunawakosa. In fact hata si ngumu siku mzima upate mpaka hujabeba. Tukaona bwana deputy president bwana Gashagwa akituonesha meli tatu imeingia Mombasa, anatuambia mafuta inaanguka. Sasa hii mafuta tena imerudi juu, tunashindwa. Kwani ilikuwa ni show anatuonesha baada akiwa port, ama ilikuwa tu ni comedy ama nini? Na wajibu mgani kwa mwananchi wa kawaida? Kila kuchao na inaongeza vitu, ushuru ndio hiyo, mafuta ndio imeongezwa. Sisi kulingana vile sasa mafuta imepanda, kazi imekuwa ngumu. Maana hata wateja ambao wanatakana wakupe hela wenye hawana. Sasa what's up guys, this is Check TV and my name is Dennis Otieno, na tuko hapa CBD. Tunataka kupiga story na mataxi drivers. Mafuta imeweza kupanda na wana complain pia maclient wao bana wafiki bei. So tunaongea nao tujue ni aje. This is Check TV na tuko hapa Nakuru CBD, tunapiga story na madriver wa online cabs, na tuko na jamaa mmoja hapa. Mambo vipi? Ah, mambo poa. Unaitwa nani? Naitwa Kamau Nganga. Kamau Nganga, wewe unaoperatea wapi? Ah, mimi naoperatea hapa Giranis Nakuru. Na jana mafuta ilipanda, iliweza kukutingisa ama naona uko fiti? Aye, mafuta imepanda zaidi, bei nayo tunashindwa kulipisha, taripisha vipi sasa? Jugari sasa zinakunywa zaidi kuliko pesa ambayo inabaki kwa mfuko. Yani maisha imekuwa magumu kweli. Na unaweza ambia rais vipi? Tunamuomba warudishe hii subsidy ya mafuta, tunaumia. Tunaumia sana. Asante sana. Asante. Najua pia mafuta kipanda lazima pia waongeze bei. Na je, wakiongeza bei hawa wateja wao watafika bei? So mambo vipi? Poa dadi. Unaitwa nani? Kwa majina ni Joseph Washira. Joseph Washira, wewe unaoperatea wapi? Hapa entrance ya Sport Club. Na jana tuliona kuwa mafuta iliweza kupanda, ilikuwa affect kivipi? Upande wangu ili ni affect kwa sababu client wangu nikiwabeba ambao walikuwa nalipa 250 ama so mbili, sasa inaongeza 50. Yes, kuna wengine wanatoa, lakini wengine wanatoa shingo upande. So unaona imeniadhiri upande mwingine juu soma wanarudi chini. Yes. Na unaweza ambia rais vipi? Kwa maombi yangu naweza muomba tu mwe rais wetu Ruto ajaribu tu venye anaweza tutorea hiyo ushuru ya mafuta. Yes. Sana. Unaitwa nani? Kabuda. Kabuda, wewe unaoperatea wapi? Hapa Glanis supermarket, yeah. Nakuru City. So wakati jana mafuta ilipanda, wewe uliweza kuadjust bei yako? Bei wezi adjust. Manake mwananchi wa kawaida ama customer mwenye utabeba, hakuna hela ashaongezwa. Na usipo, na wakati utamuongezea pesa, utakuta yeye anahepa. So bei nakaa tu ile ile. So wewe itabidi wewe uumie ama namna gani? Itabidi ni adjust myself because there is no way any other way. Yeah. Na unaezaambia nini rais? Rais, sasa ni maisha tu angalie, maisha ichakuwa ngumu. Bidhaa ziko juu. Anaweza telemshe. Piga story na madere. Mambo vipi bro? Salama salama. Naitwa nani? Naitwa Wilbur. Wilbur, hali iko vipi kimaisha? Hali ni ngumu. Mambo yameharibika kila mahali. Na venye mafuta iliweza kupanda jana inakuaffect kivipi? Mafuta imetuaffect sana.
customer analalamika na hata customer wenyewe haonekani. Hakuna pesa bwana. Tunashindwa engine inaelekea wapi bwana? Eh. So tunakaa tu kwa magari hivyo. Customer yikuja na ile bei amezoea, ukimwambia ameongeza kidogo, anaruka. So tuko tu hivyo hivyo. So mambo ya mafuta serikali tafadhali mjaribu kutuonea huruma sisi watu kama watu wa taxi. Mambo si mzuri bwana. Ground mambo yameharibika. Na unaweza ambia rais neno moja vipi? Naweza ambia rais tu vile alituahidi wakati wa kampeni kwamba uchumi itakuwa mzuri, imezidi kuwa mbaya zaidi. Hata sasa heri vile serikali ile ya Uhuru afadhali ile. Hii imeenda too much. Yeah. Ah, asante sana bro, tunaomba. Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Ken. Ken nani? Ken ya? Omega. Ken Omega. Mm. So hali iko vipi ya job? Ah, acha tuseme hivi kwa upande wa job. Saizi kazi imerudi chini sana, hasa sisi watu wa taxi. Jana kwa mkia jana mafuta imepanda na imetuchangia, imetupa changamoto sana. Manake wateja wanalia sana kwa sababu ile bei ambayo tulikuwa tunawabeba kitambo ndo bado tunawabeba hadi leo hii. So sisi tunapata changamoto, manake sasa ni kama tunawafaidisha wateja, sisi wenyewe hatufaidiki. Rais wetu ametufinya ile mahadi ambayo alituahidi. Kusema ukweli, rais ametuangusha kidogo. Manake alituahidi vitu mingi na kuna hata moja ambayo imetimia. Taxi zimerudi zinazidi kupanda juu, mafuta inazidi kupanda juu. Alisema kwamba ataangalia sana sana mamboga, wanabodaboda, lakini hakuna hata moja tumeona kama ameangalia. Kwa hivyo sisi kama wanajua kali tunategemea pesa kila siku, mambo imekuwa ngumu. Tunaomba rais angalie upande wa taxi, upande watu wa jua kali sana, watu wa bodaboda, mama mboga, ile ahadi alituahidi atimize, aache kutudanganya. Asante sana bro. Taongeoni yake ni yapi? Mambo vipi? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Samueli. Samueli, hali na kuaffect kivipi ya mafuta? Kwangu mimi naonelea hii uchumi imekuwa juu kwa sababu serikali ambaye tulichagua ilitueleza kuwa ikichukua, ikimaliza kuweka Biblia chini, itaweza kuteremusha maisha ikakuwa rahisi. Lakini kwa sasa hivi ndio maisha imekuwa ngumu zaidi kwa serikali ambaye tuko naye. Hatuelewi ina wajibu mgani kwa mwananchi wa kawaida. Kila kuchao na inaongeza vitu, ushuru ndio hiyo, mafuta ndio hiyo imeongezwa. Sisi kama wakulima wadogo, kama vijana wa taxi, haswa vijana wa taxi, tutapotelea kwa sababu sasa hakuna mahali ambapo tutaweza kuenda. Kiuchumi yote itakuwa imeisha kwa sababu tunamalizwa na mafuta. Tungeuliza serikali ipunguze mafuta ndio tuweze kujisaidia kama watu wa taxi. Na wateja wako bado wana complain mafuta, wana complain mwaongezea bei ama bado wanasema tu wako sawa? Haswa kwa wateja, wengi wao hata wanapotea kwa sababu hawataki kuadmit mafuta iko juu. Kienda kuambia mteja aongezee pesa, anasema unamlipisha bei kali. So unaona inakuwa changamoto kidogo kwa wateja kwa sababu hakuna yeyote yule anataka kuongezea bei. So unezambia nini rais? Mimi pangu ningeuliza rais wetu Bwana Wiliamruto aweze kutupunguzia gharama ya maisha haswa kwa mafuta, ndio tuweze kujimudu kimaisha sisi kama vijana. Kwa sababu tusipojimudu kimaisha, tutaweza kutamani vitu za wenyewe na kisha ukakuta tumeshindwa na hii kazi, tumeingilia kazi ya kuiba. Lakini haina haja akitutengenezea biashara yetu kupitia mafuta, ateremuje bei ya mafuta, tutaweza kusaidika sisi kama wananchi wa kawaida. Wa sana. Unaitwa nani? Naitwa Peter. Pita, una operate wapi na ama indo stage yako? Indo stage yangu hapa ya stage mat chap chap. Hali imekuwa vipi vile mafuta imeweza kupanda? Kusema kweli mafuta ilivyopanda
hali imekuwa ngumu sana. Sababu una, imagine hata ukitoka hapo kwenda mahali unapata ile pesa ulikuwa unatumia ile pesa ulikuwa unatumia kwa mafuta unapata imekuwa duni sana. Ndio. Na wale wateja wako wa kawaida wakikupigia wao na wabeba na ile bei yako ya kawaida ama unaongezea? Kwa kweli imekuwa changamoto kwa sababu imekuwa ngumu sana kuelezea kuambia kwamba ongeze bei kwa sababu ukiwaelezea kwamba mafuta imepanda au hataki kujua wanakuambia tu kwamba hiyo pesa yenyewe tunaendana nao ndio wamezoea tu hiyo. So kuambia ni challenge kuambia kwamba ati upandishe ta bei imekuwa ngumu sana. Na unaezaambia nini rais pale na watazamaji ambao wanaona kipindi hiki? Naweza ambia rais ya kwamba sisi vijana wa hali watu wa chini tunafaa tuangalie sana kwa sababu kusema kweli maisha yamepanda especially pande ya mafuta yamepanda sana unapata hata hakuna kitu unapata ukiato kibeba mteja hawezi ongeza bei hawezi ongeza fedha inabaki tu ni ile ile na unajipata unaenda hasara. So naomba tu rais popote ulipo ya kwamba watuangalie sana sisi watu wa chini tuangalie tu. Ndio. Na operate hapa within CBD hapa taxis hapa hii Dubai Shopping Mall. Hapo ndio watu tunafutegea wateja. Sasa sisi katika harakati ambayo sisi tunafurahia ni kama nyinyi ambayo mnakuja kuweza kutuangazia kutuliza hoja ya mafuta. Kwa maana serikali hii ilituahidi mafuta itakuwa inateremka chini. Tukaona bwana Deputy President bwana Gashagwa akituonesha meli tatu imeingia Mombasa anatuambia mafuta inaanguka. Sasa hii mafuta tena imerudi juu tunashindwa. Kwani ilikuwa ni show anatuonesha pale akiwa port ama ilikuwa tu ni comedy ama nini? Sasa sisi tunauliza kama saizi mteja ukimwambia ile bei tuko na beba mawe kuanzia saa 2 saizi ukiambia mtu atoe tuchwani unaona anakataa. Anakuambia maana sina hata mimi sijiongezea mshahara. Sasa huyo mteja ukimwacha akipiga pale kona hata kosa wa kumbeba. Sasa hata wewe unaona hiyo unaangalia kitu unasema wacha hata basi nichukue tu hata kama unapata lakini bado unapata pesa mingi nini narudi wapi kwa mafuta. Kwa hivyo unafanyia serikali na watu wa mafuta. Sasa wewe mshahara ndiye inaendelea kipungua. Sasa unapata ni Mungu tu atusaidie sababu serikali ile ilituahidi imekuwa ni ile tulikuwa tunaambiwa na Profesa J yule Mtanzania alisema serikali imekuwa ikitutapeli kwa muda mrefu imetutapeli sasa tunashindwa tutafanya aje. Asante sana. Tunaomba job iweze kurudi na mafuta pia iweze kushuka tupige job. Ni kweli kabisa. Sisi maoni yetu tungeambia tu serikali ile ahadi ambayo aliweza kutoa wacha wakaweza kutimiza. Kwa sababu walisema mafuta itatiremuka. Lakini inafika mahali wanapandisha juu. Walisema taksi ya mafuta ataangusha. Tena imerudishwa juu. Sasa tunashindwa. Hii ni ile kwa kuambiwa ekabu nwasi ama ni nini? Leo nizaambia rais neno moja lipi? Mimi naweza mwambia kama anasikia mimi naweza mwambia hivi. Aweze aende kutafuta nyimbo za mtu anaitwa Professor J huyu Mtanzania. Asikize wimbo zake ambaye alikuwa anaimba ambaye makufuri alisema huyu mtu anaimba wimbo za kweli. Kama siasa mimi kwanza nasema mambo ya bottom up. Ikifika hapo hiyo si bottom up kwa sababu hata mambo ya kusema bottom up wale aliandika pale si maasira. Hapana ni watu ambao wameishi tu hapo nao. Maasira ni wale vijana wameishi huku wako na madigiri. Lakini kazi wapati yao ndio wanaitwa maasira. Hao ndio wangepatiwa hizo makazi ya serikali. Kwa hivyo rais apate kuangazia vijana sababu alisema yeye ni bottom up na anaangalia vijana. Yeah, mbarikiwe. Salama sana. Unaitwa nani? Naitwa Jeff. Jeff hali kwaje up to now kimaisha? Maisha imekuwa ngumu sana. Kwa vile mafuta vile imepanda haimaanishi income ya customers wetu ime expand pia. So we don't expect hata kuna mmoja tumepata mwenye anakubali kama mafuta imepanda. So most likely tunawakosa. In fact hata si ngumu siku mzima upate mpaka ujabeba. Because ule mtu vile unapo atakopea gari unamuitisha 300 na probably alikuwa anabeba kwa na 200. So ata prefer aende na pikipiki ama aende mguu. Yeah. Na unaweza ambia rais vipi kulingana na hii hali venye nazidi kukua ngumu hivi? He has to think about us. Since ye mwenyewe alitupromise hii taxi atashukisha ile hali naona anaenda opposite. In fact I myself naona hata mwenye alimpigia sasa anajuta. Yeah. Safi kabisa. Hebu jitambulishe vizuri. Kwa majina naitwa Ibrahim Kamanja. Nimekuwa kwa kazi ya taxi zaidi ya mwaka 24. Na kulingana vile sasa mafuta imepanda kazi imekuwa ngumu.
maana hata wateja ambao wanatakana wakupe hela wenye hawana. Sasa inakuwa mambo imekuwa ngumu zaidi, sijui tutasaidika vipi. Na wale wateja wako wa kawaida wakiweza kukupigia simu, wewe unawaongezea bei ama una wabeba na hiyo bei? Hata ukisema uwaongezee inakuwa ni vigumu. Kwa vile mwenyewe kivyake hali yake pia amefinyika. Sasa inakuwa ni tupate bila utapata mahitaji yetu, inakuwa ni vigumu. Tunaumia zaidi.